Assalamu alaikum wapenzi watazamaji popote pale mlipo, hususan ninyi wakazi na watazamaji kutoka kusini mwa jangwa la Sahara. Hii ni IBN TV Africa. Kipindi kilichopo hewani ni Uislamu na Jamii, na leo katika kipindi chetu cha Uislamu na Jamii tunaendelea na mada ambayo tulikuwa nayo katika wiki iliyopita tukitizama uhuru wa binadamu. Na leo katika kutizama uhuru wa binadamu tutaangalia chimbuko la harakati za kupigania uhuru wa binadamu. Siko peke yangu, niko na mchambuzi wangu mbobezi wa masuala ya kijamii Sheikh Abdurazaq Msuya. Sheikh, karibu sana. Asante sana, shukrani. Labda tu mpenzi mtazamaji niweze kukumbusha kwamba katika kipindi kilichopita tuliweza kutizama swala la uhuru wa binadamu na tukatizama jinsi vita vya kifikra ambavyo vimekuwa vikichukua nafasi kubwa sana katika kuweza kubadili mwelekeo hasa katika maisha ya mwanadamu, ikiwemo swala zima la dhana mbalimbali ambazo zinampa mwanadamu mwelekeo wa utendaji na mustakabali wake. Na Sheikh akaweza kuzungumza na kutoa mifano mingi jinsi ambavyo vita hivi vimekuwa vikitendwa na natija yake na jinsi gani vimekuwa vikiathiri mustakabali wa mwanadamu. Na leo katika kutizama uhuru wa binadamu tutataka kutizama chimbuko la harakati hizi za kupigania haki za binadamu. Sheikh Abdurazaq Msuya kwa nasi hapa, kuwa nasi ili uweze kusikiliza ni jinsi gani atavyoweza kutueleza chimbuko hili limetokea wapi na ni kwa nini limeweza kuzagaa na kuenea katika ulimwengu tuliokuwa nao. Sheikh Abdurazaq, bado tuko na uhuru wa binadamu. Na tunataka kuzungumza uhuru wa binadamu kwa mapana kama tulivyoweza kuahidi watazamaji katika kipindi kilichopita. Na tulizungumza jinsi ambavyo vita vya kifikira vimekuwa vikifanywa na kutendwa na baadhi ya watu katika kubadili mwelekeo wa maisha ya wanadamu. Tukatizama uchumi, vita vya uhuru katika swala la uchumi, na tunataka kutizama chimbuko sasa la harakati hizi. Kwa nini kukakuwepo na harakati hizi za kupigania uhuru wa binadamu? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwanza nashukuru kupata fursa hii kwa mara nyingine kuweza kuzungumza kuhusu mada hii, kuhusu uhuru wa binadamu. Nakumbuka tulisema kwamba neno uhuru linavutia sana na linapendwa na jamii zote, lakini si kila mara wanaopigania uhuru ni kweli wanapigania uhuru. Na ndipo tulipoona dharura ya kuzungumza kuhusu vita vya kifikra, kwa sababu inawezekana kabisa uhuru au neno uhuru likatumika kuwanyima watu uhuru. Sasa tuelewe hasa dunia inaposema uhuru wa binadamu inakusudia nini. Na wakati huo huo tuone baadaye kwamba Uislamu unasema nini. Kwa hiyo tuliingia katika vita vya kifikra ambavyo vinatumia dhana hizi ima kuzipotosha au wasipotoshe, lakini wawe wana malengo kupitia dhana hizo, malengo ambayo si mazuri. Sasa lau kama tukitaka kutizama kwamba hizi harakati za miaka hii ziliibukia wapi, kwa sababu binadamu kupigania uhuru wake ni jambo tangu binadamu kaumbwa, ni jambo lipo kwamba anapenda kuwa huru, na ndio maana kuna adhabu za kuwanyima watu uhuru, ni adhabu kubwa kwa sababu maumbile yake binadamu anataka kuwa huru. Utagundua kwamba ni harakati zilizoanzia Ulaya, na hasa katika kiwango, katika zama ambazo zinaitwa katika historia asru tanwir, enlightenment period. Na hili lenyewe linahitajia kuelezewa kwamba kwa nini iliitwa vile, kwamba ni kipindi cha mwangaza, yani tuseme mapinduzi ya kisayansi katika nchi za Ulaya. Na hapo ndipo palipoibuka dhana kama hizi, hata dhana ya liberalism, japokuwa ina historia ndefu na neno la Kigiriki, lakini hii liberalism tunaizungumza sasa hivi pia iliibukia wakati ule, hii ambayo ni mpya. Na dhana nyingine nyingi, maana hata demokrasia yenyewe ilianza wakati huo wa kina Socrates, lakini ikawa kama vile imetoweka miaka mpaka mwaka 1500 mpaka karne ya 15 na 16 tena ikaibuka. Na Ulaya ilikuwa katika kiza. Na hapa kabla sijaeleza, nitaomba tu nieleweke kwa watazamaji wetu, kwa maana ya kwamba tunazungumzia dini. Ndio. Mazingira ya kidini, namna ambavyo yaliibua hizi dhana. Na utagundua tunazungumza upande wa Kristo, hasa madhehebu ya Kikatoliki. Lakini hatusemi ubaya, tunazungumza historia. Na ninasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu naamini kwamba dini katika historia ya binadamu katika maeneo mbalimbali imetumika vibaya sana, kinyume na yale mafunzo yake ya msingi. Si Ukristo tu wala si Uislamu peke yake. Ili nikizungumza mambo haya mtu asidhani kwamba
anataka kusafisha dini na kuipigia upatu dini. Nataka kuzungumza ile reality ya kihistoria, uhalisia. Kwa sababu gani? Uislamu, nataka kusema hapa Ulaya, namna ambavyo dini ilikataliwa na ikaonekana kwamba inanyima watu uhuru, na ndipo pakaanza mapambano ya kupigania uhuru wa binadamu. Na ilikuwa ina maana gani kupigania uhuru wa binadamu kwa wakati huo? Sasa mara nyingi nikizungumza vitu hivi hupenda kuonyesha mifano ya sampuli hiyo kwa Uislamu. Dini kwa Uislamu imetumika vibaya na inaendelea kutumika vibaya vile vile. Na hili si swala la upande wa Kristo peke yake. Sizungumzii Ukristo, nazungumza wa Kristo. Sizungumzii Uislamu, nazungumza Waislamu. Pindi Muislamu anapotumia dini vibaya, pindi Mkristo anapotumia Ukristo vibaya, kinyume na maagizo ya dini, watu huona dini ndio mbaya. Sasa kabla sijazungumza, nitoe mifano katika upande wa Kiislamu, na hasa katika nukta hizi tunazungumzia. Zama za Banu Umayya katika upande wa Uislamu walipotawala wao, ilifikia mahala Waislamu wanataka kupambana na khilafa au dola ile inawatawala, kwa sababu inaona kwamba inawadhulumu. Lakini wao walitumia vigezo vya kidini, na ndio utagundua kwamba dhana ya aljabriya katika akida ya Waislamu, yani ile kutenzwa nguvu, fatalism katika lugha ya Kiingereza, ilikuzwa sana na Banu Umayya na hata Banu al-Abbas. Kwa nini? Kwa sababu maana ya kutenzwa nguvu, maana ya jabriya ni kwamba kilichokwepo kimepangwa na Mungu. Ndio utaona kwamba walipokuwa wakisema dhidi ya makhalifa, walikuwa wakiwaambia kwamba sisi tumewekwa hapa na Mungu, kwa hivyo lazima iwe sami'na wa ata'na, na Mungu akikuwa hataki sisi watawala tusingekuwa watawala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, zikatengenezwa hadithi za kuonesha kwamba aheshimiwe na kutiiwa kiongozi, na wakauliza maswali, hata akifanya kadha, akaambia hata akifanya hivyo. Zote zile zilikuwa zinataka kutengeneza ya dhana ya fatalism aljabriya katika akida ya Uislamu, ili mtawala aendelee kutawala. Na mimi sisemi kwamba hii dhana haipo kwa dini nyingine. Unapozungumza tu fulani kachaguliwa, ni chaguo la Mungu. Ukishasema chaguo la Mungu, umeingiza dhana ya kidini katika hilo, ina maana kwamba huwezi ukapinga chaguo la Mungu. Sasa haya matumizi haya yaliwafanya watu kama kina Karl Marx kusema dini ni opium of the people, ni kilevi cha watu. Ukishatiwa ganzi hawawezi kuoppose, hawawezi kuandamana. Mshaona? Sasa dini imetumika vibaya, Uislamu umetumika vibaya katika historia. Waliofanya ni baadhi ya Waislamu, na mpaka sasa hivi huwezi kuzungumza kinachofanyika Nigeria na Boko Haram ni Uislamu, lakini wale wanafanya kwa nembo ya Uislamu. Kinachofanyika na Al-Shabaab wasema ni Uislamu. Walipovamia katika supermarket walikuwa wanaambia mtu asome Qur'an, hawezi, wanamuua kwamba si Muislamu. Kwa hiyo yanayofanyika pale yanafanyika kwa jina la dini, lakini laysa bidharura iwe kwamba dini kweli inaamrisha hivyo. Kwa hivyo Waislamu wametumia Boko Haram, Daesh, Jabhatun Nusra huko Syria na Iraq na maeneo mengine. Hata katika maeneo tunayoishi sisi, dini hutumika vibaya. Ukoloni uliingia na nembo ya dini, na haya yalikuwa ni mawazo ya Louis, mfalme wa 9 wa Ufaransa, kwamba sasa tuingie kwa misingi ya dini na isiyokuwa dini, ili mradi tumfikishe mahala mtu tumtawale akili. Sasa Ulaya palitokea matumizi mabaya pia ya dini, ardhi, hasa katika kile kinachoitwa feudalism, kuwa zote ni mali ya taasisi za kidini, na kiongozi mkubwa ni kiongozi wa kidini, na yeye akisema ndio kauli, kisha yeye akisema anasema namwakilisha Mungu. Kwa hivyo yeye anasema kwa niaba ya Mungu. Sasa kama anasema kwa niaba, wewe utampinga Mungu? Sasa ilitumika hivyo, na bahati mbaya ni kwamba hata hicho tunachosema enlightenment period, hiyo asru tanwiri, ni kwamba tukieka dini pembeni tukategemeza sayansi, tunaweza kuendelea. Dini inatuchelewesha. Ndio revelation knowledge, ilmu alwahi. Nasema Mungu kasema, imetosha. Na visa vya wataalamu wakiwemo kina Galileo na wengine kuwa wamesema jambo kisha viongozi wa kidini wakalikanusha. Dunia si duara, dunia iko flat kama meza. Kisha mtu akatakiwa atubu,
na nasu ya toba yake ya ajabu kabisa. Ana Galileo fi 70 min umri, anasema mimi Galileo ni mwenye umri wa miaka 70, natubu mbele yenu kwamba hiyo fikra ya kwamba dunia ni duara mpaka sasa hivi tena sio fikra yangu na mimi siiamini, akasamehewa. Na wengine walizuiliwa hata kutoa lecture zao katika university. Sasa watu wakasema hii dini haina maana, inatuzuia maendeleo. Kwa hivyo wakakanusha dini. Lakini kwa kuwa hawakuwa na uhuru wa kusema, kwa sababu Mungu kasema, na dola linaosimamiwa na kiongozi wa dini linasema kwamba tunasimamia mamlaka ya Mungu, tunasema kwa niaba ya Mungu, watu wakaichukia dini, watu wakawa wanataka uhuru, na ndio kuibuka dhana vile vile ya uhuru. Kuna bwana mmoja anaitwa John Locke, ni maarufu sana katika filosofa wa miaka hiyo ya karibuni. Huyu vile vile akaandika risala yake inaitwa Risalatu Tasamuh baina al-adyan, na hata kuibuka kwa dhana ya kuibuka kwa madhhabu ya Kiprotestanti chini ya Calvin na Martin Luther ilikuwa ni kusema kwamba la, sisi tunaamini kwamba hapana mtu wakati hapa kwenda kwa Mungu, na kupinga baadhi ya mitazamo ya viongozi wa kidini. Lakini kilichotokea nini baada ya pale? Zile siku kama hata Uingereza pakawepo na siku maalumu za ibada, lakini ibada za wale wenye dini inayokubalika na dola. Siku kama wewe Jumamosi, dini yako inasema ibada Jumamosi, ilikuwa ni lazima kwenda siku ambayo dola inataka ndio uende katika ibada. Kwa hivyo hao mutawaina unaowaona katika nchi ya Saudia, wanatandika watu kwenda kusali, kufanya hivi na nini, walikuwepo Uingereza kutaka watu waende siku fulani kuabudu, lakini siku nyingine haitambuliki kamili. Kwa hivyo ikaonekana dini haimpi mtu uhuru, hata siku yake ya kuabudu haimpi mtu uhuru. Kwa hivyo wanafikra ambao hawana mirengo ya kidini wakasema kwamba la, binadamu anatakiwa awe huru, lakini uhuru mkubwa unatakiwa uwe uhuru wa akili yake na wala si uhuru wa dini. Na ndio utaona hata slogan, kauli mbiu ya mapinduzi ya Ufaransa mwaka 1789 ilikuwa ni kwamba mfalme uawe na kiongozi wa dini wa juu ambaye anafanya kazi pamoja na watu wengi hawajui kwamba mapinduzi ya Ufaransa kwa kiasi kikubwa yalikuwa ni mapinduzi dhidi ya dini. Kwa maana kuanzia sasa tumechoka, tunahitajia sasa tuhakikishe kwamba akili ya binadamu, tahrirul aqli, akili iwe huru kuona na kusema, si swala la kuambiwa Mungu kasema. Mapinduzi yaliibuka hapo, lakini nchi za Ulaya nyingi zilijitenga kuona kwamba ziko chini ya Urumi, Arum, kwa maana ya kwamba sasa hii dini inawafanya wao wakoloniwe. Kwa hivyo nchi zikawa zinajitoa na pakaibuka madhehebu mengine. Lakini nimesema kwamba tukubaliane kwamba tunazungumza matumizi mabaya ya dini, hatuzungumzi ubaya wa dini, kwa sababu yapo katika Uislamu, yapo katika Ukristo na nyingine. Sasa kama tunazungumza chimbuko la uhuru wa binadamu tunaozungumza, lazima ifahamike kwamba Ulaya ilipoleta mafuhumu hii ilileta pamoja nayo mafuhumu ya secularism, yani usekula, kwa maana ya kutenganisha dini na maisha ya binadamu ya kila siku. Asante. Mpenzi mtazamaji, BNTV Africa ni kipindi cha Uislamu na jamii, na tuna Sheikh Abdurazak Msuya, mtaalamu na mbobezi wa masuala ya kijamii. Tunazungumzia uhuru wa binadamu. Hii ni sehemu ya pili, na bila shaka umemuelewa vizuri sana katika swali tulilomuuliza kuhusiana na chimbuko la harakati hizi za kupigania uhuru wa binadamu, na bado anataka kutueleza jinsi ambavyo harakati hizi zilivyoanza, na kama alivyosisitiza katika mifano aliyotoa, anatuambia kwamba dini zilitumika vibaya, iwe ni Uislamu au Kristo, kwamba kuna watu waliweza kutumia nembo hizi na dini hizi vibaya. Na haya ni mambo ambayo bila shaka sisi wote tunaweza kuwa tunashuhudia hata katika maisha yetu ya kawaida huko kwetu Afrika. Naam, Sheikh. Naam, kwa hivyo hiyo ni mifano michache tunayoiona, lakini mpaka kuibuka dhana ya usekula Ulaya na kubebwa kwa nguvu na kuwepo na watu wanaokanusha dini moja kwa moja, ilitokana na mabaya yaliyofanywa na watu ambao waliegemeza kwenye dini, na hasa ni viongozi. Hili lipo kwa mfano sasa hivi, ukienda katika nchi za Kiarabu nyingi zinatawala kwa misingi ya kidini. Si kwa maana utawala ni wa kidini kweli, lakini kwa jina la kidini.
na pale anapokuwa viongozi wa kisiasa wanawatumia viongozi wa kidini kubariki yale yanayofanywa na wanalipwa mishahara na nani, pale huwa ni tatizo sana. Na hata ukisoma historia kina maimamu wengi sana wa kiakida na wa kifiqh na nini walipata matatizo sana ya utawala, na wengine walikuwa na misimamo potofu kwa sababu wanaridhisha dola inayotawala. Kwa mfano masala ya khalqi al-Qur'an, Qur'an imeumbwa au haijaumbwa, ikhtilafu kubwa, watu wakawekwa jela na wengine wakauawa. Na kuna watu waliotoa fatwa juu ya Qur'ani kwa mujibu wa dola inavyotaka. Kwa hivyo utaona kwamba viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa walipoona kwamba watu wanapenda dini, wamejaribu kuhakikisha kwamba wanasogeza karibu watu wenye dini ili wawe kisemeo, kuhakikisha utawala unaendelea kuwepo na wao waseme kwa niaba ya wale viongozi, lakini wanasema kama vile wanawakilisha dini. Haya ni mambo yapo katika dunia kila mahala, na mara nyingi sana kiongozi wa kidini hapewi utawala, lakini pakitokea machafuko ndo analetwa sasa apatanishe watu au awaombee. Lakini nafasi yake katika siasa inatakiwa tu aijenge dola, ailinde dola, aitangaze dola, ahakikishe kwamba inaendelea kupokelewa na wale waliokuwa chini yake. Sasa haya yametumika. Sasa uhuru na dhana ya uhuru ilitokea hapo. Kwa hivyo tuelewe kwamba ukweli kabisa uhuru wa kwanza ulikuwa unaopiganiwa katika miaka hii ya karibuni ni kuhakikisha binadamu hawi mtumwa wa dini kama wanavyoamini, bali anakuwa huru kufikiria, kuamini na kufanya anachokitaka. Tabaan, tukija katika kueleza maana ya uhuru katika Uislamu na kwa wasiokuwa Uislamu, tutagundua kwamba hakuna anayeamini kitu kinachoitwa al-hurriyatul mutlaqa, uhuru kamili. Hakuna anayeamini hivyo, bali hata wao wanaamini, na hii tusidanganye watu, hata wao wana uhuru wenye mipaka. Lakini mipaka yenyewe nini? Ndio atakwambia kwamba sheria na kanuni zilizowekwa na dola. Sasa ndio hapo utakuja kujadili ni zipi hizo. Na utagundua kwamba hautotoka katika duara la ilmania au almania kwa maana ya secularism. Na dhana hii inahitaji kujadiliwa sana ya ilmania, kwa sababu kuna watu wanaoamini kwamba hakuna hata elimu ya kisekula. Naam. Asante sana. Shekhe, bila shaka mpenzi mtazamaji ameweza kukuelewa juu ya swali hili, lakini labda tungerudi tukatizama kwamba chimbuko hili na harakati hizi zimeweza kuathiri kwa ukubwa kiasi gani imani za watu, kwa sababu zinaambatana na usekula. Na usekula maana yake ni kutoiweka dini kuwa inaendesha maisha kila siku ya mtu, na kufanya kwamba dini mahala pake ni msikitini, na dini mahala pake ni kanisani na katika mahekalu na matempo, zile nyumba za ibada. Lakini katika maisha ya kawaida dini si mtawale binadamu. Hili lina athari kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Sasa hivi watu wako mbali na dini, na mwanamke akiwa ni mkeo anapozungumza uhuru, usidhani anazungumza uhuru kwa misingi ya Qur'ani inasemaje. Anazungumza uhuru kwa misingi hii tunayofahamu. Kwa hivyo ile dhana ya kimagharibi ya uhuru ndio ilotawala zaidi. Na unapoona katika mavazi yetu, unaona katika kujieleza. Nakupa mfano tu kwamba Mtume katika moja ya nchi za Ulaya alipochorwa kikatuni kile cha Mtume, alilindwa na nchi yake kwa maana ni uhuru. Kwa hiyo katika athari hizo, Salman Rushdie alipoandika dhidi ya wake za Mtume, alilindwa na akaekewa ulinzi Uingereza kwa sababu yani uhuru wa kujieleza, freedom of expression, ana uhuru wa kusema anachokiona, anachokiamini. Kwa hivyo inaathiri kiasi kikubwa sana. Ndio maana tukaona literature inavyotumika sana kupotosha dini, kwa sababu wako huru kufanya vile. Kwa hivyo athari ni kubwa kiasi hicho. Lakini athari kubwa mimi ninayoiona ni kule kumfanya mtu sasa asiwe na muda kwa ajili ya dini. Maisha ya kila siku yasiwe yametawaliwa na dini yake. Na hapo ndipo tunapoona mpaka watoto wetu sasa hivi fursa ya kwenda madrasa hawana. Fursa kubwa zaidi ni kusoma masomo haya ya kisekula. Hatuyakatai, lakini tunazungumza kwamba yakiwa yameambatana na kumtambua Mungu, ndivyo tunavyotaka. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hivyo athari iko katika watu kuepushwa na mitazamo ya kidini, kuamini kwamba ni Waislamu kwa kule kufunga tu na kuswali, kubakiwa na zile kushriyati, yale mambo ya juu juu tu, lakini ile roho ya Uislamu wakawa hawana.
lakini wakati huo wanaamini kwamba ni Waislamu safi. Hili ndio tatizo tulikuwa nalo. Na hata dini kuwa ni ajira, kwamba walioingia katika dini wameingia katika ajira, wanafanya kwa ajili ya kulipwa. Lakini kupungua pia watu wanaosoma masomo ya kidini, na hili litaendelea kuwepo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu dini haitoi kile kinachoitwa marketable skills, elimu ambazo zitakufanya wewe uweze kuuzika katika lugha ya kibepari, yani kuajiriwa na kuwa na maisha mazuri. Sasa tumetawaliwa sasa hivi na mfumo wa kimaterial, wa kimaada, unaoamini kwamba mtu kama akienda katika field fulani kuisomea, basi iwe ina return yake ya kurekebisha maisha yake, na kama haina, basi haina soko, watu hawawezi kuingia. Kwa hivyo hiyo ni athari kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa BNTV Afrika, ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na tuna Sheikh Abdulrazak Msuya, tunatizama uhuru wa binadamu, na alikuwa anatueleza chimbuko la harakati hizi za kupigania uhuru wa binadamu, na hususa ameelezea jinsi gani ambavyo zilivyoanza na kuibuka kule Ulaya na jinsi ambavyo dini ilitumika vibaya. Hapa inaonekana kwamba dini, kama tunavyojua kwamba ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu, na wanadamu asilimia kubwa wanaamini kwamba lazima wawe na mwongozo ambao unawapeleka mbele, na wanaamini dini kwamba ni moja ya mwongozo ambao unaweza kuwapeleka mbele, na bila shaka ndio maana hata watawala wanajaribu kutumia dini katika kuweza kuhakikisha kwamba utawala wao unaendelea kuwepo au unang'ara au unakubalika. Na kama tumeona kwamba baadhi ya watu waliweza kutumika katika kuweza kuhakikisha kwamba dola hizi zina kuwepo, lakini kwa kuitumia vibaya dini. Labda unayo mifano mingine zaidi ili mtazamaji aendelee kufahamu. Kwanza umesema kwamba inaonyesha dini ni muhimu sana katika maisha ya binadamu, na asilimia kubwa ya binadamu wana dini. Mimi ningependa kusema binadamu wote wana dini. Wote. Inategemea ni aina gani ya dini. Ikiwa ni dini hizi kubwa ambazo zinaitwa historic religion, dini zenye historia, zenye maandishi, ambazo vile vile zinaamini kuhusu kuhubiri au kufanya tablighi kwa lugha ya Kiislamu, hizi dini ni chache. Kwa maana kwamba kuna Ukristo, kuna Uislamu, kuna Ubudha na dini nyingine. Lakini kuna zile zinazoitwa traditional religion, dini za kienyeji. Ni dini kwa maana ya kwamba Wapare wana mila na desturi zao zinazoongoza katika maisha kila siku, kuhusu mwanamke, kuhusu ndoa, kuhusu talaka, kuhusu kutambika, kuhusu kumshukuru Mungu. Kwa hivyo hakuna binadamu hana dini, na hata ukafiri ni dini kwa mujibu wa Qur'ani, lakum dinukum waliyadin, na aya imeanza kuli ya ayyuhal kafirun. Kwa hivyo binadamu hawezi kuishi bila dini. Inategemea ni aina gani ya dini. Dini inayoamini Mungu aliyemtuma mtume, kuna vitabu, au haiamini Mungu, haiamini vitabu. Kwa hivyo kuna dini ambazo hazina maandishi, na kuna dini zina maandishi yanayosema ametoka kwa Muumba. Kwa hivyo hakuna binadamu ambaye hana dini. Kwanza tukubaliane. Na ndio maana utaona hata usekula ni kuamini science kwamba ndio muongozo katika maisha, na science maana yake akili ya binadamu na pale alipofikia. Hii ni dini. Ilikuwa mjadala baina ya Said Qutb na mmoja katika watu wasiokuwa Waislamu kujadili Mungu kwamba hayupo, na kwamba hakuna haja ya kuamini Mungu, sasa hivi sayansi inaweza kutatua matatizo. Akamjibu akamwambia, wewe hujakanusha Mungu, bali umemthibitisha Mungu mwingine anaitwa science. Kwa maana kwamba yeye ndio kila kitu. Kwa hivyo huwezi ukaepuka kuwa na dini. Lakini kwa kuwa umetaka mfano, mimi nitakupa mfano wa dini ya kienyeji ambao pengine watu wanaweza kusema si, lakini dini kwa maana hiyo. Wapare wana koo mbalimbali. Wana watu wanaitwa Wasuya, wana watu wanaitwa Washana, watu wanaitwa Wasangi, watu wanaitwa kadha na kadha. Zamani kule katika historia wameandika maprofesa wa vyuo vikuu, akiwemo mmoja kama profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ameandika historia yao na kitabu, na vitabu vingi vimeandika vikiwepo hata vya Kiswahili. Wasambaa pia wameandikiwa maprofesa wa university yetu ya Dar es Salaam hapa. Katika utawala Washana waliwahi kutawala, ukoo huu uliwahi kutawala katika eneo la Pare. Kisha wakaja Wasuya wakawaangusha, wakawa ni watawala kwa kipindi kirefu. Lakini katika mambo walioyatumia kuhakikisha Washana hawarudi katika utawala, walitengeneza akida kwamba ukioa Mshana hakuna baraka, manake watoto wako watakufa, kama una mali utapata umaskini. Na likaingia mpaka sasa hivi ninavyozungumza, kama kuna Mpare hajasoma hayo, imani hii ipo. Kwa hivyo mtu ambaye si Mshana akitaka kuoa Mshana hutahadharishwa
kwamba maana yake ni kupukutika kwa watoto na mali pia itapotea na umaskini utapatikana, ila mshana awe mshana mwenzake. Lakini madhali huna damu ya kishana haitofaa. Sasa hii itikadi ikaenea, maana yake itikadi maana yake dini. Imani hii ikaingia baina ya Wapare. Mshana akatengwa kijamii kwamba ni mtu ambaye kama ana balaa. Hii maana yake nini? Hawezi kurudi tena akawa kiongozi. Ushawishi wake katika jamii ya Kipare hawezi kupatikana tena. Kwa hivyo Msuya akaendelea kutawala. Sasa namna ya matumizi ya dini hata ya kienyeji vibaya ni hiyo, ya kwamba mtu anaweza kutumia mila na desturi zinazoaminika au akazitengeneza kuhakikisha kwamba anamdhulumu mtu pasina haki. Nilikuwa nikisoma kwamba kuna misitu ya jando katika makabila mbalimbali na hawa pale wana misitu pia ya jando. Wanaingia kule watu kama ni wiki nzima wanakwenda kufanya jando na kuelimishwa. Walikuwa na msemo hivi, kama mtoto hajarudi amepelekwa katika jando kisha hakurudi, wamerudi wenzake tu, manake amekufa, walikuwa na itikadi wanasema msitu umemeza. Msitu umemeza manake umemla yule potea. Lakini kilichokuwa kinatokea kule ukweli ni kwamba kama kiongozi anayesimamia shughuli za jandoni ni wa kabila fulani, ana chuki na watu fulani, akimuua mtoto kule wa jamaa fulani, hakuna hoja. Bali itikadi iliyojengwa ni kwamba msitu umemeza, basi pale hakuna kudai. Kwa hivyo wazazi walikuwa wakiomba tu msitu usimeze mtoto arudi. Lakini ukweli hasa ilikuwa ni matumizi ya itikadi kwa malengo machafu. Haya yapo katika dini zote. Na kama ni mifano nimeamua kutoka katika hiyo dini ya kienyeji. Sasa labda turudi katika kipindi ambacho kiliitwa kipindi cha Mwangaza. Labda watazamaji watataka kujua mengi kuhusiana na kipindi cha Mwangaza, hususan katika dhana nzima ambayo tunaizungumzia ya uhuru na kupigania haki za Ulaya. Ilikuwa katika zama za giza. Wanasema katika karne za kati, Qurunul Wusta, Middle Ages. Watu wa Ulaya walikuwa hawana maendeleo. Taban baada ya kuvuka kipindi cha Wagiriki walipotawala na falsafa yao kabla ya kuzaliwa Kristo kama wanaosema, Ugiriki iliendelea katika falsafa, katika taaluma. Falsafa wakati ule ilikuwa si fani maalum, bali ilikuwa ni sayansi ya sayansi nyingine zote. Sasa Wagiriki wakati ule ilikuwa miji mbalimbali watu wanakwenda kusoma kwao, lakini kipindi fulani na hasa baada ya kuanguka kwa utawala wa Kigiriki na kuingia kwa Warumi hapo katikati, Ulaya ilikuwa katika zama za giza, hasa katika karne za kati. Na nikisema hivyo na maana kwamba watu walikuwa hawajui hata kuoga. Mpaka miaka ya karibuni Mfaransa alikuwa haogi. Kujenga nyumba kuna bafu pembeni si culture yao, sio ustaarabu wao. Baada ya Waislamu kutawala Ulaya kiasi karibu miaka 800 na kuondoka, waliacha utamaduni ukiwemo wa kuwepo na bafu na watu kuoga. Na hata wengine wanasema katika Ufaransa kuwa maarufu na perfume hizi na nini kwa sababu watu hawaogi. Anatosha kujipulizia perfume tu siku hadi siku na kutokutumia maji hata unapokwenda msalani, jambo ambalo sisi tumeathirika kiasi fulani katika nchi zetu. Sasa walikuwa katika kiza, na tukizungumza kisayansi, kielimu, taaluma zao zilikuwa za chini sana. Na hapa kwa kuwa umeuliza swala hili nimelifurahia kwa sababu watu wengi hawafahamu. Hata ukizungumza wataalamu mbalimbali wa fizikia, wa kemia, wa biolojia wanaotajwa, wengi katika wao wameiba mawazo ambayo yalikuwa yameelezwa katika vitabu vya Waarabu na maulama wao. Kwa mfano Al-Ghazali, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali ni mtu wa miaka 900 iliyopita. Acha huyu Muhammad Al-Ghazali wa karne hii iliyopita wa Misri. Huyu aliitwa kwa jina la yule baba yake alipenda akamuita jina hilo Muhammad Al-Ghazali. Lakini mwenyewe ni Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali ambaye alikuwa ni Mshafii, alikuwa ni msufi na alikuwa ni mwanafalsafa. Utaona hata dhana mbalimbali za kifizikia zinazungumzwa kwamba zimegunduliwa na baadhi ya watu. Yeye kazizungumza kabla ya hapo. Na hapa tutaki kutoa mifano, lakini kifikia siku tutatoa mifano huwezi ukaamini. Hata Ibn Khaldun na mambo aliyotoa katika elimu al-ijtimai na katika philosophy of history, falsafa ya historia, Ulaya yote ilijifunza kwake. Kwa hiyo tunataka kusema asru tanwir, zama za mwangaza Ulaya ziliathirika na foundation
msingi wa utawala wa Uislamu Ulaya na yale maarifa mbalimbali. Ibn Rushd ni Mqurtubi huyo, na Qurtubi ni Cordoba katika Spain. Ibn Rushd hata katika falsafa yake inaitwa falsafatu al-Latinia. Falsafa Ibn Rushd, lakini ilikuwa imeathirika kiasi fulani na falsafa ya Aristotle na namna alivyoleta mapinduzi ya kifalsafa katika Ulaya, kina John Locke, kina Dewey na wengine hawa. Dewey alikuwa ni Marekani, kina John Locke, kina Immanuel Kant na wengine. Kwa hivyo utaona ukisoma hawa wote, hata Ibn Sina Avicenna katika masala ya tiba na principles za matibabu. Kwa hiyo utaona kwamba ziliitwa ni zama za mwangaza kwa sababu palikuwa na mapinduzi ya kielimu. Sasa Ulaya sasa ikaanza kupanda kielimu. Mwaka 1492 ndio kwa mara ya mwisho kabisa sehemu ndogo iliyobaki ya utawala wa Uislamu ilianguka, 1492. Lakini ilianza 711 AD, miaka kama 800. Isabella na Ferdinandi walikuwa watawala wa Spain wakati ule, walihakikisha waliofukuza Waislamu na hata Mayahudi walichomwa hadharani. Na wakati ule wao ndio waliwatuma kina Christopher Columbus kwenda Marekani huku. Na watu wanasema kugundua, hapana, haikuwa kugundua. Historia inapotosha kwa sababu Waafrika katika Mali na Songhai katika empire himaya za Afrika walikuwa wameshafika Marekani. Na Uislamu ulifika Marekani. Baada ya kuangusha Uislamu Ulaya, wakaona kwamba isije ikawa sasa unaweza kuja kupitia Marekani. Kwa hiyo wakaamua kuingia Marekani kwa kutuma. Kwa hiyo Christopher Columbus alitumwa. Na baadhi ya wataalamu wanasema kwamba Columbus alikuwa na Waislamu wanaomuongoza njia za kwenda Marekani. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba hiyo ndio asru at-tanwiri. Na Enlightenment period iliambatana na kukanusha dini, kwa maana ya kwamba ukombozi wa binadamu na haya mambo ya kubuni ya dini. Emmanuel Kant na kuna mwingine anaitwa Auguste Comte na vile vile Sigmund Freud, hao wanasema kwamba dini ni kiwango cha kwanza cha binadamu, kiwango cha kwanza cha binadamu cha maarifa juu ya kutatua matatizo yake. Akishatoka pale anakwenda kwenye science. Science ni kutokuamini mambo haya ya kubuni na kuzusha kwamba kuna Mungu. Kwa mfano, Sigmund Freud anasema kwamba binadamu kisaikolojia, jamii ya binadamu kisaikolojia inapitia hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kuamini superstition, khurafat, uchawi na nini. Hii ni hatua ya kwanza ya jamii kisaikolojia. Hatua ya pili, religion. Sasa anaanza kustaarabika kidogo, kisaikolojia anasema kuna Mungu kaumba haya. Nini maana yake? Anasema kwamba binadamu alipopatwa na matatizo hana solution, alitafuta kumsingizia ile ajili wazi kwamba Mungu kapanga, basi tena turidhike, na ukiridhika unapata thawabu. Kwa hivyo dini ni hatua ya pili. Hatua ya tatu ni science. Auguste Comte na yeye akaja hivyo hivyo, akazungumza dini. Yeye amezungumza hatua ya kwanza ni religion, ya pili ni philosophy, kisha ya tatu ni science. Sasa utaona kwamba uhuru huu unaozungumzwa ulikuwa ni kukanusha dini, kwamba dini haina nafasi, watu waivuke dini. Na utaona Charles Darwin na yeye alipokuja ameweza kucement fikra za kisayansi zinazokanusha dini, masala ya evolution of man, at-tatawwur al-insani. Na yeye alisafiri miaka kama 5 hivi kutoka Ulaya kwenda bara Amerika, akazunguka kusini kule kote. Na hii yenyewe inahitaji kuweka kipindi kuzungumza hasa fikra hii na maana gani. Na utaona inafundishwa katika mashule yetu kuhusu kwamba binadamu ametokana na mnyama. Kwa hivyo hawa ni cousin wetu, na hii ni kwa sababu zile DNA zikipimwa za kwetu na nyani kwa 90% na tunafanana. Na mingi mengine aliyosema katika dhana ya evolution hatuipingi kimsingi, na hatuna muda wa kuzungumzia, lakini tunapozungumza evolution of man kuna mambo ya kujadiliwa pale Kiislamu. Kwa hivyo yeye aliasisi pia msingi unaowaepusha watu zaidi na dini, na kwamba science imesema. Ama hawa watu wa dini hawasema Mungu kasema, hawana evidence za kisayansi kuonyesha yale wanayoyaamini. Kwa hivyo dini ikawa imepigwa teke. Kwa hiyo tukizungumzia hii Enlightenment period lazima tuiweke dini mbele, kwamba maana yake ni kwamba sasa watu wamepata mwangaza, waondokane na ujinga wa dini.
Ujinga wa dini ni kule kusema Mungu kasema, hujamuona, huwezi kumpima kisayansi, yukoje kisayansi. Na sayansi ni kuonyesha vielelezo vya kwamba hichi tunachokiamini kiko hivi na hivi na hivi na hivi. Asante. Mpenzi mtazamaji wa NTV Afrika, ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na tuna Sheikh Abdulrazak Msuya, tunatizama uhuru wa binadamu, na bila shaka umemwelewa vizuri sana katika maelezo aliyotoa kuhusiana na kipindi hiki cha Mwangaza. Nadhani Sheikh, katika kipindi hiki watu wa dini waliweza kupambana, hawakuachia hawa watu wa Mwangaza waweze kuikandamiza dini na kuiona kwamba dini itoke katika uwanja wa maisha ya kijamii. Bila shaka. Kwa mfano Charles Darwin, mpaka walimu na marafiki zake walikuwa dhidi yake, kumwambia kwamba hapana. Na mimi nasema kwamba ile nadharia ya evolution kimsingi na mambo mengi kweli ya sawa sawa, lakini na mambo ambayo ni upotofu, likiwemo hili la evolution of man. Alipingwa na marafiki wa karibu, na yeye alitoka katika nyumba ambayo ilikuwa ina dini, na wengine wengi vile vile walipingwa. Lakini Ulaya kama Ufaransa tulivyosema, kauli mbiu ya mapinduzi ya Ufaransa yalikuwa ni kumuua mfalme wa mwisho aliyebaki kwa utumbo wa kasisi wa mwisho. Na ndio ilikuwa slogan hiyo, au wawe kwa utumbo wa kasisi. Maana yake nini? Kwamba hawa wamefanya kazi pamoja. Kasisi kafanya kazi na mfalme, dini ikatumika, lugha ya dini ikazungumzwa sana, tukadhulumiwa. Kwa hivyo kuleta mapinduzi ni kuondosha hawa watu wanaotuletea mambo ya dini ya Mungu kasema, na kutawaliwa na akili zetu. Ndio John Locke anasema kwamba ni kuipa akili uhuru kwa ushujaa. Yaani kwa hivyo na ushujaa wa kusema hivi ndivyo tunavyoona kitaalamu. Na ajabu manake hatuendi huko, lakini utakuja kuona madhahibu za Kiislamu za akida zinahusika vipi katika haya masuala. Mathalan Ash'ari, mathalan Mu'tazila na Imamia katika masuala ya matumizi ya akili. Kwa sababu ilionekana kama dini inapinga akili, na binadamu anatakiwa afate akili, sio dini. Na katika literature ya Kiswahili unaposoma hasa katika level ya vyuo vikuu, utaona kwamba sisi watu tunaoamini dini tunaitwa kwa lugha ya Kiswahili wadhanifu, na wale wanaoamini science kwa maana ya kutumia akili pasina dini, kwa sababu tukitizama Uislamu halisi hauko against ya science, tunazungumza watu waliotumia dini vibaya. Hawa wanaitwa wayakinifu. Kwa hiyo sisi ni wadhanifu na hao ni wayakinifu. Hii ni lugha ya Kiswahili inayoelezea watu ambao wakiulizwa literature chimbuko lake ni nini, fasihi wanasema ni Mungu. Mungu ndio msanii mkubwa, ameweza kutuumba akatuwekea macho. Yeye ndio msanii wa awali, ndio la asisi sanaa. Sisi ni wadhanifu. Ama wale wanaozungumza literature ilianza kutokana na shughuli za kiuchumi za binadamu na nini, kuhamasisha watu kufanya kazi, nyimbo zikawepo, mashairi yakawepo, hao wana vigezo vya kisayansi, japo ni sayansi ya jamii. Kuna pure science na hii social science. Hawa wayakinifu kwa sababu wanatumia yakini, sio dhana. Ama kusema Mungu huyu hatujawahi kumuona, hatuwezi kumpima, hatuwezi kunini. Kwa hivyo wamepingwa, lakini nakueleza mpaka sasa hivi kasi ya usekula kupata nguvu ni kubwa. Na ni kubwa kwa sababu mimi nikupe mfano. Tanzania ni nchi ya kisekula, naambia haina dini. Lakini ndani ya Tanzania kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Masih, kuna sijui Mabudha na wengine na kuna dini za kienyeji ambazo bado ni wengi pia. Wengi ambao wanaamini dini za kienyeji. Swali ni kwamba ukiulizwa kwamba je, unapendelea Tanzania iwe nchi ya kidini au iwe nchi ya kisekula, utasemaje? Ukisema dini iwe ni ya kidini, si ya kisekula, swali litakalofuata ni dini gani ndio itakuwa inaongoza nchi? Au tulete swali kwa sura nyingine. Lau kama leo hii mshia akitawala kishia hapa Tanzania, wasiokuwa wao watapata fursa? Wataishi vizuri? Sasa ukiona mshia anatukana wengine kwa mfano, akipewa fursa atafanya hivyo. Ndio maana tunazungumza habari ya kutukana wengine. Ukimuona mtu anaitwa Wahabi
analaani wengine na kuwatoa katika dini, akipewa fursa ya kutawala atafanya nini? Ukipewa Mkristo, maana tunasema kila watu wana wazimu wao. Ukipewa Mkristo ambaye ana msimamo mkali, aambiwe yeye sasa atawale Kikristo nchi hii, Waislamu watakuwa na nafasi gani? Hapo ndipo tatizo lilipotokea, na ndio maana hawa watu wa kisekula wakapata nafasi ya kusema sisi ndio solution, hawa wenye dini ni vurugu. Na mfano hai ni kwamba Misri miaka yote ni nchi ya kisekula. Walipokuja watu wa Ikhwanul Muslimin chini ya Muhammad Mursi, ndio kwa mara ya kwanza Mkristo alipata tabu katika nchi ile. Hawa watu wa nini? Makoptik. Makipti. Walipata tabu sana. Ndio kwa mara ya kwanza Mashia waliuawa hadharani na hatua yote isichukuliwe. Muhammad Shehat alikuwa ni shekhe, wakavamiwa na kuuawa hadharani, serikali isichukue hatua yoyote ile. Sasa utaona kwamba hata masufi wenyewe hawakupata fursa, hao wanaojiita Ansari Sunna hawakupata fursa. Kisha mtu anahisi baada ya pale kwa usekula ukitawala na fursa mimi zaidi kuliko akitawala mtu wa dini, kwa sababu atabezi katika dini yake. Ulaya ndio ilitokea hivyo. Sasa sisi watu wa dini tunapotumia dini vibaya, tunawapa fursa masekularisti kuona kutangaza bidhaa yao na kuwa na nafasi. Na kuna ndio suluhisho. Naam, kwa hivyo nataka kusema kwamba walipingwa, lakini mazingira yalikuwa haya ambayo hata mwenye dini anaweza kusema kuliko kumweka huyu kiongozi wa kidini atufanye hili na hili na hili, ni bora sasa pawepo na watu ambao hawatuongozi kwa dini, tutapata uhuru fulani. Sasa sisemi hapa kwamba naupigania usekularisti au secularism, lakini nataka kusema tu kwamba tunapokosea utekelezaji wa dini zetu, tunawapa fursa watu. Kwa nini Mkristo asiweze kuishi vizuri na Muislamu hata kama dola ni ya Kristo? Kwa nini Muislamu asiishi vizuri na Mkristo hata kama dola ni ya Kiislamu? Na Mtume katuonyesha limewezekana. Kwa nini Muislamu wa Kishia Saudia asiwe huru kama Muislamu wa Kisuni, na Bahrain vile vile na maeneo mengine? Kwa hivyo inahitajika kwamba akitawala Mshia wengine wasalimike, akitawala Mkristo wengine wasalimike, zile haki na upendo uwepo. Sasa ulipokosekana, tumetoa fursa hiyo ya kwamba pamoja na kuwa walipingwa, lakini hata wale wenye dini wenyewe waliona nafuu, kwa sababu mimi Muanglican sipati uhuru anapokuwa Mkatoliki katawala, au mimi Mkatoliki sipati uhuru ikiwa Muanglikana katawala. Kwa hivyo sura ilikuwa kama hiyo. Asante. Sheikh, tuna dakika kama 5. Kuna swala ambalo umeligusia katika mazungumzo yao, swala la uhusiano kati ya akili na dini. Naona kwamba limechukua vile vile nafasi. Naam. Hili swala lina mjadala sana. Lina mjadala sana, na utaona sisi watu wa Imamia na Mu'tazila ni katika maeneo ambayo kwa kiasi fulani tunakutana, na wengine wakiamini kwamba akili ina nafasi ya pili, au akili haina nafasi katika Uislamu, bali chenye nafasi ni amesema Mungu nini. Tabaan sisi tunaamini kwamba kila kilichoelezwa kisheria, kullu ma hakama bihi ash-shar'u hakama bihi al-aql, wa kullu ma hakama bihi al-aql hakama bihi ash-shar'u, kwamba sheria ya Kiislamu katika yale yote yaliyoamrishwa yanakwenda sambamba na akili, na yale yaliyokatazwa pia yanakwenda sambamba na akili. Hakuna mgongano baina ya akili na sheria. Ulaya ilitokea tatizo la mgongano baina ya akili na dini, kwa maana ya kuelezea mambo ambayo akili haikubali. Kwa hiyo wakaona kwamba hapa sasa lazima tuiue hii dini, tusimamishe akili, kwa sababu inakwenda kinyume na akili zetu. Na binadamu alipoitwa kuwa binadamu kwa sababu wamepewa akili. Na ukitizama Qur'ani, afala yaqiluna nyingi, afala yatadabbaruna, alhija imetumika sana kwa maana ya akili katika Qur'an, kutadabbur, kutafakkur, kutaaqul, ulul albabi. Kwa hivyo akili ina nafasi sana, na Mungu anawataka watu watumie akili, kwa sababu matumizi ya akili ndiyo yatawafanya wamtambue Mungu zaidi. Na hapo kuna mjadala kwamba itumike katika misingi gani, na ndio maana utaona hata aya afala yatadabbaruna alquran imeshuka kuwahoji wasiokuwa Waislamu kwamba kwa nini hawatadabbur katika Qur'an. Kwa hivyo tunaamini namna hiyo. Sasa kwa upande wa Mu'tazila pia wanaamini kiasi hicho. Kwa upande wa Ash'ari
walifikia mahali kuzungumza suala zima la kwamba masala ya hata kiakhlaq na masala ya kisheria ni masala ya Mungu kasema tu, nafasi ya akili haipo. Sisi tuna mambo ambayo ni naklia na aklia, na tunaamini yote yanafanya kazi kwa pamoja. Hatuwezi tukawa na jambo ambalo ni nakli likawa nyume na akli, mambo ambayo ya riwaya na nini. Na ndio maana hata riwaya nyingine zinaweza kupimwa kwamba aqlan makbul. Nikupe mfano katika aqida. Riwaya inazungumza kwamba dunia, tunaifahamu dunia ilivyokuwa, na sisi tunaifahamu kwa maelezo pia ya kisayansi, ni duara na inazunguka, tunapata usiku na mchana na jua vile vile kwa mujibu wa Qur'an, na wanasayansi wamegundua sasa kwamba na lenyewe linazunguka, na kuna hizi majumuatu shamsia. Haya ni mambo ambayo tunasema ni kama 2 jumlisha 2 ni 4. Ni mambo yako wazi. Panapokuwa na riwaya ya kwamba Mungu anashuka kila Lailatul Jumaa, usiku wa Alhamis kuamkia Aljumaa, na akishuka usiku unapobaki theluthi, au anashuka sijui kila siku, lakini ile riwaya ya kwamba Lailatul Jumaa, na hasa kwamba usiku unapobakia theluthi yake. Kisha anauliza kwamba kuna mwenye kuomba nimuitikie, mwenye haja zake aombe, nitazipokea, nitamuitikia. Kwa hiyo ni fursa muhimu ya kuomba dua kwa sababu Mungu anashuka. Sayansi inasemaje? Sayansi ya kweli, sio yani hakika ilmia. Unajua elimu ina vigezo. Kuna fardhiyatun ilmia, kisha kuna nadharia ilmia, kisha kuna hakika. Haya mambo mengine sio fardhia wala nadharia. Nadharia ni kitu kinahitajia kufanywa testing mpaka kiwe proved kwamba ni hakika ilmia. Kuna mambo mengine ni hakikatun ilmia, haikataliki. Haya tunapata usiku na mchana. Kijiografia, hakuna wakati ambapo inapitikia dunia kutokuwa na theluthi ambayo imebaki ili pakuche. Hakuna. Kwa sababu dunia hivi tunavyozungumza, kuna watu wanaadhini sasa hivi adhuhuri, kuna watu wanaadhini subhi, kuna watu wanaadhini alasiri, sijui magharibi, isha. Hakuna wakati hakuna adhana duniani madhali waislamu wako, kwa sababu ya dunia namna inavyozunguka. Kwa hivyo kila wakati kuna sehemu, kipande cha dunia imebaki theluthi ili alfajiri ingie. Hii ina maana kwamba Mungu kama anashuka hatorudi tena, kwa sababu hakuna wakati duniani hakuna kipande cha ardhi kijiografia ambacho hapabaki theluthi. Sasa huyu Mungu basi hajarudi tena tangu aliposhuka mara ya kwanza. Sasa hivi vitu ukihoji unaambiwa Mungu kasema, hapo ndo unasema sasa mtume kasema. Sasa au mtume kasema. Hapa sasa akili inagongana na hivi vitu. Kama ni nasu ya kweli, lazima tuitafutie tafsiri isiyokuwa hiyo. La kama sivyo tutasema hapa kuna upotoshaji fulani. Kwa hivyo, je, Uislamu umekuja kuungana na akili? Hapana. Umekuja kwenda sambamba na akili. Huwezi ukaniambia Mungu kasema bwana, mtume kasema. Hapana, Mungu amekuja kusapoti akili. Naam, nadhani ni mfano kidogo. Asante. Inshallah Sheikh, naona muda wetu umetupa mkono, labda ujumbe wako wa mwisho katika kipindi chetu cha leo ni upi? Mimi mara zote ujumbe utakuwa ni kwamba kufahamu haya tunayoyazungumza kwa kina zaidi, hasa tunapozungumza dhana ya uhuru, ni kufuatilia hivi vipindi, kwa sababu ni mtiririko ambao hatimaye, kwa mfano hatujazungumza bado Uislamu unasemaje kuhusu uhuru, na wasiokuwa Waislamu wanasemaje kuhusu maana ya uhuru. Kwa hivyo tufuatilie, inshallah tunaweza kupata hiyo maana halisi, na hasa kwa sababu Muislamu wa sasa hawezi kupambana na fikra potofu kama hajajua wale wenye fikra potofu wanafikiria vipi. Kwa hivyo lazima tufahamu wenzetu wanatizama vipi, wanaona vipi, na sisi tuweze kujua, tupitie njia hizo ili tuweze kufikia mahala tunaweza kujadiliana nao, kuwaelimisha kwa mujibu wa miwani walioivaa. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa BNTV Afrika, ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na kama anavyosema Waswahili, kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Nasi hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu. Nichukue fursa hii kuweza kumshukuru Sheikh wangu Sheikh Abdulrazak Msuya kwa kushiriki nasi. Tulikuwa tunatizama uhuru wa binadamu na tulijikita kuangalia chimbuko la harakati hizi za kupigania uhuru wa binadamu, na bila shaka Sheikh ameweza kufafanua kwa undani kabisa chimbuko hili, na hususan katika ile zama zile za mwangaza na huko Ulaya, jinsi gani ambavyo dini iliweza kutumika vibaya, na hivyo ikaonekana kwamba sasa
ifike wakati tuitenge dini au tuifukuze dini katika mazingira yetu ya kijamii. Na kama alivyosema Sheikh kwamba hivi vipindi ni vyenye kuendelea, kwa hivyo tunakusii kuwa nasi katika vipindi vingine ili uweze kuelimika na kupata maarifa mengi zaidi juu ya dhana nzima hii ya uhuru wa binadamu. Sina la ziada, nimshukuru mwandaji wa vipindi hivi dada Sajida Rashid, na nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umeendelea kuiamini na kuisapoti IBN TV Africa. Mimi ni Hemedi Lubumba na tukutane tena siku na wakati kama huu.